Wazee wa zamani walituambia mapenzi sio pesa. Wala hata nami siwapingi. Maana ndio mfumo walioishi nao na uliwasaidia. Waswahili nao wakaja wakatuambia, mapenzi sio pesa, lakini ikikosekana mapenzi nayo hupungua. Lakini sio kizazi cha sasa, kizazi cha 2000. Siku hizi mapenzi ni pesa bwana. Maana siku hizi pesa ikikosekana, basi mapenzi nayo hutoweka kabisa. Mtu utaachwa mchana kweupe mpaka kilanga kikukome. Maana siku hizi mapenzi yamekuwa ajira bwana. Kadiri utakavyolipa mshahara na ndivyo utakavyopata mapenzi. Haya ni mateso. Ni kama umeme wa TANESCO yanawaka na kuzima yatakavyo. Mateso ya hatari haya. Umekwenda mbali zaidi. Ni kama luku, kila goli utakalofunga basi ni lazima ulipie. Chala hii shitukeni kwenye sekta ya mapenzi. Siku hizi watu wanapiga pesa bwana. Usijiulize haya nimeajiwaje. Maana mpaka umri nilionao duniani nimeyaona mengi. Another one. Nionavyo sivyo nilivyo, bali nilivyo najijua mwenyewe. Hii imeenda kabisa. Sahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.